Time. Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi msikilizaji uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi, hususan ni riwaya, ushairi pamoja na tamthilia, na leo hii Teacher Hassan Lemunje nipo hapa kukusogezea uhakiki wa tamthilia inayofahamika kwa jina la Nguzo Mama. Nguzo Mama. Mwandishi wa kitabu hichi kinachofahamika kwa jina la Nguzo Mama ni Penina Mhando, na kimechapishwa na DUP mnamo mwaka 1982. Katika kitabu hichi tutaangazia uhakiki wa fani pamoja na maudhui. Lakini kabla ya hapo ningependa nikupe japo kwa muhtasari kitabu hichi Nguzo Mama kinazungumzia nini. Tamthilia hii ya Nguzo Mama inazungumzia sana matatizo anayokumbana nayo mwanamke au mama katika jamii. Lakini haijaishia tu kuelezea matatizo anayokumbana nayo mwanamke, lakini pia mwandishi akajaribu kueleza na harakati mbalimbali anazofanya mwanamke ili kujinasua sasa katika hayo matatizo. Sasa wakati mitazamo mingine ikisema kuwa matatizo ya mwanamke yanasababishwa na jamii yake na mila potofu, lakini Penina Mhando amekuja kitofauti kidogo. Amekuja na zana mpya kwa kusema kwamba matatizo ya mwanamke yanasababishwa na mwanamke mwenyewe. Kwamba katika kitabu hichi watu walianzisha taasisi ya kunyanyua kina mama, ya kunyanyua wanawake, yani wanyanyuke waisimamishe Nguzo Mama. Lakini cha ajabu amwandisha katuonesha kwamba matatizo yanaukabili mpaka wenyewe wanashindwa kunyanyua Nguzo Mama ni kwa kuwa wanawake hawataki kushirikiana na wanaume katika harakati zao, na mwisho wa siku umbea miongoni mwao na kushindwa kujitambua, wanashindwa kuisimamisha Nguzo Mama, yani wanashindwa kufikia zile haki zao za msingi, na mwisho wa siku wanadondoka. Kwa hivyo mwandishi amejaribu kuonesha jinsi gani matatizo ya mwanamke yanavyosababishwa na mwanamke mwenyewe. Naam, katika uhakiki wetu tutaangazia vipengele vya fani pamoja na maudhui, na bila kupoteza muda ningependa tuanze na maudhui ya kitabu chetu. Tutaanza na dhamira. Dhamira haya ni mawazo ambayo mwandishi wa kazi ya fasihi analenga kuyafikisha katika jamii, na kuna dhamira mbalimbali ambazo zimejaliwa katika tamthilia hii ya Nguzo Mama, ikiwemo na kwanza tuna ukombozi wa mwanamke. Mwandishi anaonesha manyanyaso makali anayopewa mwanamke, mfano Bi Pili akawa anapigwa kila siku na mumewe, anafanya kazi lakini mumewe anachukua pesa yote inayopatikana. Lakini suluhisho la matatizo haya na mengine yanajitokeza ni kusimama kwa Nguzo Mama. Kwa jinsi Bi Pili alivyokuwa akiteseka, akaona ni vyema aungane na wanawake wengine ili waweze kuisimamisha Nguzo Mama, yani watafute haki zao katika jamii. Lakini harakati zao zinakuja kukwama kutokana na changamoto zinazojitokeza baina yao. Lakini mwandishi lengo lake kubwa alikuwa anataka kuonesha dhamira ya ukombozi au wa mwanamke. Lakini dhamira nyingine ni uongozi mbaya. Mfano, mwenyekiti anaongoza kwa mabavu, anapelekewa kesi na B4, lakini B4 anamtuhumu B8. Kwa mwenyekiti kwa kutumia mabavu anatoa maamuzi pasipo kumsikiliza B8. Kwa hiyo udikteta kama huu unachelewesha maendeleo ya mwanamke. Kwa mwandishi anaonyesha jinsi gani mwenyekiti anavyotumia madaraka yake kuendesha udikteta. Alikuwa hatendi haki, hasikilizi pande zote. Kwa hiyo ni dhamira nyingine ambayo inajitokeza katika kitabu chetu. Lakini pia mwandishi amejadili dhamira nyingine ambayo ni swala la elimu. Ni vyema elimu itolewe kwa watu wote. Kukosekana kwa elimu ifahamike kuwa ni sababu mojawapo inayochelewesha maendeleo patata. Mfano, B7 ambaye ni kiongozi wa kamati ya wanawake hajui maana ya Nguzo Mama. Yaani ni kiongozi ambaye yupo kwa ajili ya kusimamia kamati ya kina mama, kuwafanya wapige hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimaendeleo, lakini hajui hata sababu ya kuwa pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa wahusika ambaye alikuwa hana elimu yoyote. Kwa mwandishi kamtumia huyo mhusika ili kuonesha umuhimu wa swala la elimu katika jamii zetu. Lakini dhamira nyingine ni swala la umaskini. Swala la umaskini ni tatizo sugu ambalo bado halijapatiwa dawa mpaka hivi sasa. Mfano mfano mzuri ni B5. Anaishi maisha magumu, hana pesa ya kuwanunulia nguo watoto wake,
hana pesa ya kununulia chakula, wanawake wanafanya harakati nyingi ili kuondokana na umaskini, lakini bado tatizo hili linaendelea. Kwa umaskini umeonyeshwa kama tatizo sugu, lakini pia hata katika jamii zetu swala la umaskini lipo. Ndio maana tukisikia kauli mbiu kama maisha bora kwa kila Mtanzania, ina maana hiyo ni kauli mbiu inayolenga kuwatoa Watanzania ambao wapo katika hali ya umaskini ili na wao basi wafike hatua fulani ya kimaisha. Lakini dhamira nyingine ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke amechorwa katika nafasi tofauti tofauti kama ifuatavyo. Kwanza, mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe, mfano ni bisita, anafanya biashara ya kuuza mwili, lakini wanaume wanamnunua kwa kumtumia kujistarehesha. Kwa hiyo hapa mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe. Lakini nafasi nyingine, mwanamke amechorwa kama mtu mwenye busara, mfano B8, ana busara. Kivipi? Kwanza yeye anaonekana kuwashauri wanawake wenzake wajishughulishe na miradi tofauti tofauti ili waweze kujikomboa kiuchumi. Lakini pia mwanamke ameonyeshwa kama kiumbe dhaifu na asiyeweza kutoa maamuzi yoyote. Mfano, Sudi anampiga mkewe Bipili, anapomaliza kumpiga anachukua hela zake zote na kwenda kunywa pombe. Kwa hiyo hapa Bipili ameonyeshwa ni kama kiumbe dhaifu asiyeweza kutoa maamuzi yoyote, japokuwa ile haki ilikuwa ni ya kwake. Lakini pia mwanamke amechorwa kama mama mlezi wa familia. Mfano, mwanamke amechorwa kama mtu anayejishughulisha na mambo yote ya usuyo familia yake. Yeye ndiye anayejua watoto wamekula nini na kama wako salama au la. Na wakati huo huo mwanaume yeye ajali, yuko bize anakunywa pombe. Naam, kipengele kingine ni ujumbe. Katika tamthilia hii tunapata ni ujumbe mbalimbali, mfano fimbo ya mnyonge ni umoja. Wanawake wanatakiwa kuungana ili kupambana na matatizo yanayowakabili. Pamoja na makundi na majungu na yana msaada wote katika harakati za ukombozi wa mwanamke. Ujumbe mwingine ni kwamba ili jamii iendelee lazima kuwe na misingi ya uongozi bora. Mwenyekiti na Bi4 wanakomisha maendeleo ya wanawake kwa sababu hawakuwa na misingi ya uongozi bora. Kwa hiyo ili jamii ijikomue ni lazima swala hili liwekewe mkazo. Lakini ujumbe mwingine ni kwamba sheria kali ziwekwe dhidi ya watu wanaonyanyasa wanawake. Mfano, Sudi anampiga mkewe, kwa swala hili lazima likemewe. Lakini ujumbe mwingine ni kwamba ulevi ni chanzo cha umaskini. Kwa wanaume wengi katika jamii ya patata ni walevi wa kutupwa. Kwa hii inafanya wanaume hawa washindwe kuhudumia familia zao. Mfano, Sudi anamtegemea mke wake ili aweze kuishi. Naam, kipengele kingine ni migogoro. Hii migogoro ni kutokuelewana baina ya pande mbili, lakini migogoro inaweza kuwa kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, kinafsi au kiideolojia. Sasa katika kitabu chetu au tamthilia hii ya Nguzo Mama kuna migogoro mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza kuna migogoro ya wahusika, mfano Bipili na Bwana Sudi walikuwa na mgogoro kutokana na ulevi wa Sudi na kuchukua fedha za Bipili. Lakini Bwana Sudi na Totoro nao walikuwa na mgogoro. Mgogoro mwingine ni ule wa Bi4 na Bi8 pamoja na mgogoro kati ya Bi8 na mwenyekiti. Naam, lakini pia mgogoro wa nafsi umejitokeza pale ambapo Bi8 anapatwa na mgogoro anapopelekwa kwa mwenyekiti wa kijiji kujibu tuhuma zinazomkabili. Sasa anawaza iwapo endelee kushirikiana na wanawake wenzake au atengeneze maisha yake yeye mwenyewe. Lakini pia kuna mgogoro wa kiuchumi. Migogoro hii inasababishwa sana uvivu pamoja na ukosefu wa elimu. Unasababisha watu wanakosa vitabu, lakini wanaume wanakuwa wavivu wakiwapiga wake zao ili wapate fedha. Kwa maanisha kuonesha huu ni mgogoro wa kiuchumi, kwamba watu wanashindwa kutafuta njia ambazo zitaweza zikawafanya wakajikomboa wa kiuchumi. Naam, mgogoro mwingine ni wa kifalsafa. Huu unatokana na uongozi mbaya. Umeonekana kwanza viongozi wanachangia kuibuka kwa migogoro kwa sababu hawana elimu ya kutosha. Mfano, mwenyekiti anatoa hukumu bila kusikiza upande wa pili wa mtuhumiwa. Kwa hiyo migogoro ya kifalsafa, yani migogoro ya kiimani. Kipengele kingine ni msimamo. Msanii ana msimamo wa kimapinduzi, kwani anashauri kuwa matatizo yote yanayowakabili wanawake yataondokana endapo watakuwa na umoja na mshikamano. Ikumbuke kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Naam, kipengele kingine ni falsafa. Falsafa ni imani ya mwandishi.
Mwandishi anaamini kuwa chanzo cha matatizo ya mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Hicho ndicho mwandishi anachokiamini. Je, wewe msikilizaji unaamini nini? Naam, kwa sasa tuangazie vipengele vya fani. Katika fani tutaanza na muundo. Tamthilia hii imetumia muundo wa moja kwa moja. Tamthilia inaanza kwa kuonesha nguzo mama ikiwa imelala, wanawake wanafanya harakati za kuinua lakini wanashindwa. Kwa kitabu kinaonesha jinsi gani harakati za kina mama zimedorora. Kwa wakaanza harakati za kunyanyua nguzo mama lakini wakashindwa. Naam. Kipengele kingine ni mtindo, na msanii ametumia mtindo changamano, kwani kuna dialojia lakini pia kuna masimulizi, lakini pia kuna matumizi ya nyimbo pamoja na mtindo wa kishairi umetumika. Lakini pia kipengele kingine ni matumizi ya lugha, ambapo mwandishi ametumia tamathali za semi mbalimbali kama vile tashibiha, anasema anatembea kama kapigwa bumbuazi. Lakini kuna matumizi ya tashihisi, mfano anasema hasira zikampanda binane. Lakini kuna matumizi ya sitiari, mbwa mume wako anayefuata wanawake ovyo. Lakini pia kuna matumizi ya takriri, mfano anasema wakajaribu. Lakini methali, misemo na nahau pia zimetumika, mfano la mgambo likilia kuna jambo, utakiona cha mtemakuni utakufa kibudu. Naam. Lakini pia kuna picha na taswira mbalimbali, mfano nguzo mama, hii ni lugha ya picha, ambapo neno nguzo mama linaashiria ukombozi wa mwanamke. Kwa nguzo mama ni mambo yote mazuri ambayo yanahitajika mwanamke ayafanye ili aweze kukombolewa katika kunyanyaswa. Kwa ndo maana tumeona jinsi gani mwanamke anajitahidi kupambana ili kuinua nguzo mama lakini anashindwa. Wahusika katika kipindi chetu wapo wengi, lakini miongoni mwao ni Bi Moja. Huyu ni mke wa Shabani, hana msimamo katika kuisimamisha nguzo mama. Mhusika mwingine ni Bi Pili, huyu ni mke wa Sudi lakini ananyanyaswa na mume wake. Mhusika mwingine ni Bi Tatu, anambembeleza mume wake kwa kuogopa kuachwa, lakini ni mpenda starehe. Mhusika mwingine ni Bi Nne, yeye ambaye hapendi maendeleo ya watu wengine. Mhusika mwingine ni Bi Tano, ana hasira sana na ni mke wa maganga. Mhusika mwingine ni Bi Sita, ambaye anatembea na waume za watu. Mhusika mwingine ni Bi Saba, ambaye ni shemeji zake walimnyang'anya mali mara baada ya kufiwa na mumewe. Mhusika mwingine ni Bi Nane, ambaye alipenda kuelimisha wenzake katika shughuli za maendeleo. Mhusika mwingine ni Chizi, huyu ni mficha maovu sana aliyoko katika jamii. Na mhusika mwingine ni mwenyekiti, kiongozi mbaya tena asiye na elimu, na ana elementi za udikteta kama tulivyoona hapo awali. Naam, kipengele kingine ni mandhari. Mandhari ni mazingira ambapo kazi ya fasihi imefanyika, na msanii ametumia mandhari ya kubuni ya mji wa Patata. Kwa tamthilia hii inatendeka katika mandhari zingine ndogo ndogo kama vilabuni, uwanjani na mtaani. Mwandishi katumia mandhari hizi kuweza kuelezea mawazo mbalimbali katika jamii. Kwa kiujumla, mwandishi amefaulu kwa kiasi kikubwa kuonesha matatizo yanayowapata wanawake, na matatizo hayo ni kama manyanyaso. Naam, kwa hiyo amefaulu kwa kiasi kikubwa, amefaulu kuonesha matatizo yanayowapata wanawake, na matatizo yao ni kama manyanyaso, umaskini, ukosefu wa elimu, uongozi mbaya. Lakini pia mwandishi ametumia lugha rahisi inayoeleweka kwa wasomaji wengi. Lakini kutofaulu, hitimisho la kushindwa kuinua nguzo mama kwa wanawake linakatisha tamaa na kupelekea ujumbe kuwa dhaifu kidogo. Kwa matatizo ya wanawake hayawezi kuondoka, kwani mwandishi hajaonesha suluhisho lililo bora. Naam. Mpenzi msikilizaji, kupata makala hizi usahau kusubscribe na kulike na comment katika channel yangu ya YouTube, ambapo natumia kwa jina la Teacher Hassan Lemunje. Lakini pia napatikana kwa namba za simu za 0769 010 272 na 0622 25 48 220. Asante sana kwa kunisikiliza.